Hello guys, karibuni katika channel yangu. Leo nimewaletea mapishi ya mabuyu, matamu sana na rahisi kutengeneza. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike na pia kushare na wenzako ili pia nao waweze kufaidika na video zangu. Kwa mahitaji, niko na pilipili ya kuwasha ama masala. Niko na pilipili manga na niko na iliki yenye nimebonda bonda. Niko na rangi ya chakula na ni nyekundu. Niko na arki ya nanasi. Unaweza tumia ya machungwa ama yoyote unayopenda. Niko na sukari vikombe viwili na maji kikombe kimoja na robo na ubuyu nusu kilo na hapa niko na unga wa mabuyu. Nitaanza kuchanganya sukari na maji na nikoroge mpaka ianze kuchemka. Kama mnavyoona, imeanza kuchemka. Na hapa ndipo nitaweka zile pilipili zetu, pilipili manga na pilipili nyekundu au masala na iliki. Ukitaka unaweza kosa kuweka iliki, sio lazima. Na pia ukitaka unaweza kosa kuweka masala. Na hapo nimeweka rangi yangu ya chakula. Na nitaweka kidogo kidogo mpaka ifikie pale mahali ninataka ama mpaka niridhike na ile rangi ninataka. Alafu nitaweka na ile arki ya nanasi na nitaacha ichemke. Mpaka iwe kama shira ile ya kaimati. Shira yako ikianza kunata, kama mnavyoona, tazima moto wako na umwagilie hiyo shira kwenye bakuli lako la mabuyu ama ubuyu na ukoroge kwa haraka kabla mabuyu yako hayajakauka ama shira yako haijakauka. Na hapa niliona bakuli langu ni dogo, kwa hivyo niliamua kutumia bakuli lingine ndio kazi yangu iwe rahisi. Ongeza shira. Na ukoroge mpaka yashikane vizuri na shira. Alafu utaweka unga wako wa mabuyu. Huu unga wa mabuyu unasaidia mabuyu kujaa ama mabuyu yawe na nyama nyama yani. Na pia huu unga mabuyu ni mtamu after umeshachanganya na hii shira. Huu unga ni mtamu sana na unapendwa na watoto. Kwa hivyo utaongeza unga wako na ukoroge.
Alafu utatia tena shira. Ukitaka unaweza kupepeta ili tu mabuyu yote yashikane vizuri na hiyo shira na huo unga. Tuongeza unga. Mabuyu yakiwa na nyama huwa ni matamu na huwa hayashiki huku juu kwa ulimi ama kwa mdomo. Huwa yanamumunyika vizuri. Na mimi upenda mabuyu yangu yawe na unga mwingi na ndio maana nimeweka unga wa kutosha. Tamwagilia tena shira. Na utakoroga mpaka mabuyu yako yawe tayari. Ukiona shira yako imeingia nyingi na mabuyu yako yako na urojo, tuongezea unga kwa juu na upepete. Na hivi ndivyo ninavyotengeneza mabuyu yangu. And I hope umefaidika na hii video. Na pia mtaenda kujaribu. Na pia ni mazuri sana ya biashara. Unaweza kutengeneza haya kwa ajili ya biashara na ikakupatia pesa nzuri sana. Mabuyu yangu ndo haya na ni matamu sana. Asanteni sana kwa kutazama hii video na tuonane kwa video yangu ijayo. Bye!